الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu mpenzi Muislamu, karibuni tena katika hii video fupi. Leo tutaangalia Allah subhanahu wa ta'ala ansema nini katika suratu Nahl, sura ya 16 katika Qur'ani, aya ya 23. Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu la yuhibbul mustakbirin. Sasa kuna katika wanazuoni waongofu walotafsiri hii aya, mmoja wao ni al-Imam Abi Hamid al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Al-Imam al-Ghazali alivyotafsiri hii aya katika kitabu chake Minhaj al-Abidin ila Jannati Rabbil Alamin, atuletea hadithi ya Musa alayhi salatu wassalam, ambayo Nabi Musa alayhi salatu wassalam alimuuliza, ya Rabbi, ewe Mola wangu, man abghadhu khalqika ilayka, nani katika waja wako wewe una hasira na wao kamwe? Qala, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu mpenzi wake Musa alayhi salatu wassalam, man takabbara qalbahu, ambaye nyoyo yake ina kibri, wa ghaladha lisanuhu, na ulimi wake ikawa hauna mpaka, chochote tu cha kusemwa tu, ima ni mazuri au ni upuzi, ye mradi tu aropokwa bila ya kufikiria mwanzo asema nini ndio aseme. Ulimi kama huo ni ulimi mbaya sana, ndio huwa Waswahili usema ulimi hauna mfupa. Basi ulimi kama hauna mfupa, chochote itasema. Allah tuepushe na hayo. Wasafaka ainahu, na ikawa khalas, yani macho yake bas hayana mpaka, chochote tu itaangalia, kitu tuputupu, jambo isofaa kuonekana, kama vile ulimi utakuwa hauna mpaka. Wa bakhulat yadahu, na mkono wake ukawa ni mkono ni bakhili, mgumu kweli kweli, nafsi hataki kumpatia mtu hata senti 50 ajitosheleze. Na ya mwisho, wa saa khulqahu, na khalqi yake, tabia yake ikawa, wa saa khulqahu, na ikawa tabia yake ni tabia ambayo khalas, tabia mbovu, tabia isiyo kuwa na mpaka. Mtu kama huyo huwa ni hatari sana. Allah tuepushe na watu kama hao. Basi ndugu mpenzi wa Islamu, tutafakari hii aya imetufundisha nini? Fikirieni, ukiwa na sifa zote hizi, utakuwa ni mtu ambaye Allah ana hasira na wewe sana, utaepuka na rahma yake sana, kama ilivyokuja katika hadithi ya rahmati sabakat ghadhabi, kama sijakosea. Yani rehma yake Allah asema imetangulia ile hasira yangu. Kwa nini tusitake rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuwa katika wale minal khashi'in, minal ladhina watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwelezea mtume wake, mbona wasiwe watu katika wale watakaopata jannatin adnin tajri min tahtiha al-anhar, kwa sababu ya matendo mema. Tafakari ya ibn Adam, na maneno hayo uyafikirie na upate kuyatekeleza. Lazima tuwe na amali nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhabannar. Allah atutoe tupate mazuri katika ulimwengu na mazuri kesho katika al-akhira.
Allah Allah, ndugu mpenzi Muislamu, angalia tabia yako, ujiepushe na haya, ili usiwe katika wale mubghidhina inda rabbihim, ni watu ambao Allah ana hasira na wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala na nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuonane tena katika video fupi. Asantum.